Kenya na Malawi zimetia saini mikataba minane ya kiuchumi na kiusalama kwenye mkutano kati ya marais Uhuru Kenyatta na mwenzake Lazarus Chakwera. Wawili hao leo wamefanya mazungumzo katika ikulu ya Nairobi ambapo uhusiano wa kidiplomasia uliangaziwa kwa mapana. Hassan Mugambi anaarifu zaidi. Kwa kio nchini kwa siku ya tatu sasa, Rais wa Malawi Lazarus Chakwera alipokelewa rasmi katika ikulu ya Nairobi na mwenyeji wake Rais Uhuru Kenyatta katika hafla iliyoendelezwa kwa taratibu za kijeshi Alhamisi. Rais Chakwera akikabidhiwa heshima ya mzinga 21. Gumosi gupili akakagua gwaridi la wanajeshi wa nchi kavu. Baada ya takriban saa mbili za kikao cha kidiplomasia, makubaliano manane yakaafikiwa. Malawi as they come to give us their press statement. Katika kikao na wanahabari kilichohudhuriwa na mawaziri wa Kenya na ujumbe wa ngazi za juu kutoka Malawi, wawili hao waliweka wazi makubaliano yao. It is no small thing that we have successfully agreed to and signed 8 instruments of cooperation in defense, diplomacy, health, cooperatives, tourism, agriculture, and other areas for the mutual benefit and development of our two nations and peoples. I would like to once again task our respective government officials to expedite the negotiations of the remaining MOUs and agreements. Makubaliano hayo yatapelekea mataifa haya mawili kushirikiana kwa karibu katika sekta mbalimbali zikiwemo ulinzi, siasa, ushauri wa kidiplomasia, utalii, afya na uvuvi. I felt that bond of kinship upon my arrival here. Kenyatta akimpongeza Chakwera katika juhudi za kudumisha amani katika taifa la Msumbiji kama mwenyekiti wa muungano wa maendeleo ya mataifa ya Afrika Kusini. Marais hao wawili wakitoa wito kwa mawaziri wao kuhakikisha kuwa makubaliano kati ya Kenya na Malawi yanatekelezwa haraka iwezekanavyo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.